Leo nimeenda Thika Road Mall. I want to go to Carrefour to search for a microwave. Niko na hii antibacterial too expensive. Niko na iko na buttons tacky. Niko na iko na ceramic inside but it's black so tacky. This is the one I want. Haina ceramic inside but iko so nikachukua. Yes, ndio hiyo kwa trolley. Time to go home. Unboxing manenos. Nime set juu ya fridge. Let the setup begin. Nimeweka plate. It's ready. Let me test it with a cup of water. Twende. Aya, it's on. Aya, let's turn it on. 2 minutes. It's working. Nice. Let's keep kidogo mpaka hiyo part at least itakuwa imeisha. We're good. Aya, tufungue tuone kama itakuwa hot. Tuone kama inawaka. Ooh, inachoma mkono. It works. So at least now you know in my new Airbnb the microwave works kujeni kwa wingi.